Tangu zamani baba yangu alinifundisha kuwa mtoto ni mtu mzima anayekuwa, na mtu mzima ni mtoto aliyekuwa. Hivyo wajibu wa mzazi ni kumwandaa mtoto kuwa mtu mzima hapo muda wake utakapofika. Nyumbani kwetu hapakuwa na mahali pazuri kimaisha, lakini baba yangu alinipa matumaini kuwa kama nitashika maelekezo yake pasavyo, hali hiyo itakuja kuwa historia. Nilikuwa nachunga mifugo ya nyumbani kwetu kwa bidii zote, nikijua huu ni wajibu wangu. Tazama mifugo hii inavyopendeza juu ya uso wa dunia. Inaonesha kila dalili za utulivu, amani na upendo duniani. Haina shamba wala haina mtaji, lakini inaishi kwa matumaini na amani kwa kumtumainia Mungu Muumba. Matumaini alianza kuingia dosari wakati baba alipotutoka ghafla kwa ajali mbaya ya gari. Kwa mujibu wa mafunzo ya baba, mimi ingawa nilikuwa na umri mdogo, nilijikuta nikiwa kiongozi wa familia. Nilazimika kufanya bidii zote kuhakikisha kuwa mdogo wangu Anita hapati taabu. Ila nilikosa kitu kimoja tu. Maneno ya hekima ya baba. Kuanzia hapo nilikuwa nimepoteza uchangamfu kabisa, kwa kuwa sikuwa na sehemu ambako nitapata matumaini mapya kuhusu maisha. Ila nilijua kuwa natakiwa kuhakikisha hali hii ya maisha itaondoka na tunaishi maisha mazuri kama wengine. Niliendeleza juhudi za kuchunga mifugo, na hata pale mifugo yetu ilipokumbwa na magonjwa kutoweka, nilikuwa nachunga mifugo ya watu wengine kwa ujira, ili mradi tu maisha yasonge mbele. Nilikuwa eneo la malisho kila nilipokuwa nina muda. Nilifanya hivyo bila kuchoka kabisa.